What's up everybody, ni watu wako wa nguvu hapa. Uko na mimi Erika na niko na bingwa wa mazoezi ya Sinta, na ni live nyingine tena ambapo tuko kufanya mazoezi, kuelekezana namna sahihi ya kufanya mazoezi, lakini pia hapa tunalita ni sehemu fulani hivi ambapo unaweza ukafanya purchases kubwa kwa bei kidogo, kwa sababu kifaa chochote ambacho unakijua kiko Fitness Empire unakipata kwa punguzo la 12%. Na leo specific tuko kwa ajili ya kutoa kitambi, yani tuko kwa ajili ya kutokomeza tumbo. Na kama kawaida tunasema hii ni nusu saa ya maangamizi. Ndani ya nusu saa tutakuonyesha namna sahihi ya kufanya baadhi ya mazoezi ya tumbo, na tutakuwa na vifaa mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavitumia specific kwa siku ya leo. Tutakuwa tuna sit up lock, tutakuwa tuna Reverflex, tutakuwa tuna Olympic plates za kilo 2.5 pamoja na pai exercise mat. Uweze kufanya mazoezi bila mat. Na hii package yote normally ungekuja ukaipata kwa shilingi 190,000, lakini kwa sababu wewe mpendwa wetu utafanya purchase yako kupitia live hii ya nusu saa ya maangamizi, utaipata kwa shilingi 167,000 za Kitanzania peke yake. So na leo tumesema tunaenda kufanya mazoezi ya kutoa tumbo. So kama tunaenda kufanya mazoezi ya kutoa tumbo, tunajua kabisa tunaanza na stretching. Iandae misuli yako, ipe taarifa misuli yako kwamba ndugu yangu kinaenda kuwaka. Na tulisema stretching huwa tunazifanya kulingana na eneo husika, specific siku unafanya mazoezi gani. Kama ni cardio ufanye mazoezi ya stretching za cardio. Kama ni mwili wa chini ufanye, kama ni wa juu ufanye, kama ni tumbo ufanye namna hiyo. So tuende moja kwa moja kwa sababu ya muda wetu, tuende moja kwa moja kwenye stretching za kutoa kitambi. Twende. Stretching ya kwanza tunaenda kuifanya, utalala, tutanyosha mwili. Utalala kabisa. Okay. Jivuta kwa juu. Yes, futa rudi. Utajivuta tena. Yeah. Utarudi. Utajivuta tena. Stretching nyingine. Stretching nyingine unaweza ukafanya ukiwa umepiga magoti au ukiwa umesimama. Alafu kwa sababu tutakuwa tunahusisha hii misuli ya huku pembeni, kwa utanyanyua mikono yako juu and then utabend upande kwa kusikilizia. Do not rush. Nenda the other side, ivute misuli yako, ipe taarifa. Tena upande mwingine, one more time. Na huu tumalizie ya mwisho. Perfect. Nyingine? Stretching nyingine utaenda kuifanya ni utapiga magoti kama hivi, then utarudi nyuma, utashika kifuno chako. Yeah, kwa ajili hapa mbele. Then utajivuta nyuma. Wow. Moja, unarudia pili. Tatu. Inatosha. Okay. Kulingana na package yetu ya leo katika session hii ya live, tuna vifaa vinne na kifaa tunachoenda kuanza nacho ni sit up lock. Okay. Kwa hiyo katika sit up lock hii nafanya. Katika sit up hii ni zoezi la sit up, ni zoezi ambalo wengi wanalipenda kwa vile ni zoezi ambalo lina matokeo chanya kwa mwili. Lakini wengi wanashindwa kulifanya kwa sababu kutokana na kukosa balance ya kuzuia miguu kupanda ile wakati anapanda juu na kurudi chini. Hivyo hii sit up lock ina stack chini. Kwa hiyo ukiweka chini kwenye eneo ambalo liko smooth, kwenye tiles au sakafu ambayo iko smooth, itakuwa inanata chini. Kinata chini utalock miguu yako, then utafanya zoezi la sit up comfortable. Yeah. Miguu yako utakuwa kwenye balance nzuri. Kabisa. Ngoja nikuonyeshe. Hapa kama unavyoona, hauna haja ya kushika miguu. Yeah. Then utainuka.
Na kwa wasiofahamu, hii sit up lock akiwa anafanya mazoezi ana target tumbo lote, bila kusahau sit up lock zinazotoka Fitness Empire zinakuja na ball ambayo itakusaidia unafanya pia na mazoezi ya mikono. Kwa unatoa tumbo and at the same time nyama za mikono unazifanyisha kazi. Yeah, cha msingi hakikisha kwamba sakafu unayotumia iko flat. Specifically tumia tiles, sehemu ambayo ni tiles, au kama ni sakafu hakikisha sakafu yako iko rough, kwa sababu hewa ikipita chini ile succession haitatokea na haitashika chini. Na sit up ni zoezi zuri sana. Kwa nini tunasema sit up ni zoezi zuri sana? Ni zoezi ambalo halichagui, lina target misuli ya tumbo zima, tumbo la juu pamoja na tumbo la chini. Kwa hiyo ukiweza kulifanya kwa usahihi utapata faida kubwa ya kuondoa kabisa nyama zote na mafuta yote katika tumbo la juu pamoja na tumbo la chini. Na sit up lock itakufanya kuwa comfortable zaidi. Yeah, lakini pia hata pembeni, kwa sababu ukinyanyuka ukawa unajirotatisha, unatarget hadi misuli ya huko pembeni. So ni kifaa fulani hivi ambacho ukiwa nacho mwanamke mwanaume kitakupa matokeo ya haraka sana. Na unakaza nyama za mikono kwa kupunch. Kabisa. Kifaa cha pili ambacho tunaenda kukitumia, mimi nasema hichi ni kifaa pendwa kwa sababu yani mazoezi ni mengi. Mazoezi ya tumbo. Kina mazoezi mengi sana. Kifaa ambacho ni portable. Wale ambao mnajisingiziaga mimi nasafiri sana, siwezi kufanya mazoezi. Yani kama umeshindwa basi kununua vyote, hakikisha kwenye gari yako ukosi Revoflex. Yani hakikisha. Kwa sababu hicho kikaa vibaya kwenye pochi yangu. Mimi pochi yangu kubwa hichi kinakaa. Na inanacho hadi sokoni. So, moja kati ya zoezi ambalo tutaenda kulifanya leo ni tutaenda kufanya rolling, ambayo hii tutaenda kutoa tutaenda kutarget misuli mingi ya tumboni. Utakapoitumia ni utapiga magoti hapa. Sasa hii Revoflex watu wengi wanashindwa kuitumia vizuri kwa sababu mtu anahisi akivuta mpaka mwisho ndio anapata matokeo. Lakini ili hali hii unatakiwa ujivute kidogo lakini uende reps nyingi. Kwa utajikuta unajivuta sana, mwisho wa siku utakata. Hii ni rubber. So ukiwa unatumia Revoflex yako kufanya mazoezi, hakikisha kwamba unajivuta kwa kiasi, ila nenda reps nyingi za kutosha ndio utapata matokeo. So utapiga magoti and then tunatumia kama tunavyotumia roller nyingine. Lakini tofauti ya hii ni kwamba ina hizi rubber, kwa hata kama ni beginner wa mazoezi itakuwa inakupa support ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Lakini kingine, positioning ya hili zoezi ni muhimu sana kuhakikisha kwanza unahusisha sasa tumbo lenyewe, kwa sababu ukienda tu utajikuta unahusisha kiuno badala ya tumbo. So ukiwa unafanya hakikisha unavuta pumzi ndani, unabana tumbo, unaliingiza tumbo ndani. Hapo unakuwa umeengage misuli ya tumbo. So usiende tu hivi. No. Hakikisha unakuwa kama una bend kidogo. And then unavyobana tumbo ndani utasikia kabisa misuli ya tumbo inafanyaje? Inaitika. So hebu tuende kwa pamoja tufanye reps 5 ili watuone jinsi inavyokuwa. 1 2 3 4 5. Perfect. Na tulisema kama wewe ni beginner, hakikisha ukiwa unafanya mazoezi reps zetu ni ngapi? Formula ni reps 10 seti 3, means reps 30. Yes. Mazoezi utapata matokeo mazuri na kwa usahihi. Yeah, lakini kama ni beginner. Kama ni pro, no, you need more. Yeah, you need more. 15 20 seti 3 inapendeza. Yeah. Yes. Katika kuroll pia unaweza kuroll kwa side, unaweza ukakaa upande ukaroll na target yako itakuwa ni misuli ya oblique. Utamaliza kabisa zile love handles na nyama uzembe zote ambazo zinapatikana maeneo ya pembezoni kwenye mbavu za. Una snatch kiuno. Yes. Snatch your waist. Okay, na hii utakaa upande kama hivi. Ili uweze kupata balance nzuri, utaweka mkono wako mmoja chini hivi. Then utaroll kwenda mbele. Utainuka, utaroll 2 3. Asisahau kukaza tumbo wakati anafanya pia. Engage na tumbo lako ili uweze kukaza nyama za tumbo kwa urahisi.
upande mwingine ili uweze kutengeneza balance ya mwili wako, sio upande mmoja unakuwa sawa, mwingine unaendelea. Mazoezi sio surgery. Hakikisha una balance. Surgery zenyewe sipo balance. Haya, twende. Tufanye mazoezi pamoja. Hauna Revaflex, unaweza ukapurchase Revaflex. Hii ni shilingi 40,000, lakini ukipurchase muda huu wa live utapata kwa discount ya 12%. Kwa hiyo unaweza ukaweka 40,000, ukiweka discount ya 12% utapata price, utaweka oda yako, tutakuletea ndani ya muda huu wa live. Au akishindwa sipige tu hata mahesabu. Yeye atutumie message hapo. Andika mimi nataka Revaflex. Sisi tutakupigia mahesabu, tutakwambia. Yeah. Okay, tumalizie. Zoezi la mwisho tutakalolifanya kwenye hichi kifaa, kwa sababu tunasema mazoezi yako mengi, yako zaidi ya mazoezi 40. Kwa muda wetu kwenye hizi nusu saa za maangamizi hatutafanya yote. So tutafanya zoezi ambalo lina target pia misuli ya pembeni, kwa sababu nahisi pia misuli ya pembeni au love handles ni moja kati ya side ambayo inasahaulika sana. Mtu anang'ang'ania kutoa tumbo, lakini anasahau kwamba tumbo lake lina engage. Na kwa upande wangu naona ni misuli ambayo inaharibu zaidi. Unaharibu nguo ikishatokea tu miraba pembeni, kuna namna inakuwa haijakaa. So hii tunaziita ni twist. Ukinunua kifaa chako utakiona kina twist. Kama utakuwa ni beginner ambaye hujazoea, unaweza ukakiweka hichi kifaa karibu na meza, ukuta, ukapata sehemu ambayo utajishikilia. Ila kama ni umeshakizoea, unakuwa unakanyaga tu chenyewe. Unaweza ukaachia hii mikanda pia, au unaweza ukaishika. Alafu tutaenda kufanya nini? Sasa unavyo twist, eneo la mwili linalotakiwa kutwist ni eneo la chini. Kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Na ili uweze kupata balance ya mwili wako, unaweza ukaweka mikono hivi. Ukirotate unapata balance nzuri ya mwili. Na unakuwa kama vile unaenda opposite. Yaani kama mwili unaenda huku, huu unaupeleka, automatic utasikia hii misuli ya huku unaivuta. Yeah. Okay. Unatakiwa ujivute kwa ukubwa kadri uwezavyo, sio unaishia katikati, unajivuta zaidi ili uweze kugusa zaidi misuli ya pembeni ya oblique. Na hapo utafanikiwa kabisa kumaliza mafuta yote na nyama zote zilizopo pembeni. Yes, na hayo ndo mazoezi utakayoweza kuyafanya kwa kutumia Revaflex. Tumesema kifaa hiki kinaweza kufanya mazoezi zaidi ya 40, na mazoezi hayo sio ya tumbo tu, ni mazoezi ya mwili mzima. Wa juu, mwili wa chini pamoja na tumbo. Kwa hiyo sisi kwa vile tunafanya tumbo, tumefanya rolling pamoja na twist. Okay. Na wasisahau kama una swali lolote linalohusiana na mazoezi, endelea kuliuliza hapo kwenye comment section na tutaenda kulijibu. Na usisahau kwamba package hii ya vifaa vinne unaipata kwa shilingi 167,000 tu za Kitanzania badala ya shilingi 190,000. Lakini masharti yake ni kwamba purchase yako lazima ifanyike ndani ya hii nusu saa ya maangamizi. Okay. Exercise mat ni kifaa ambacho upaswi kumisi kabisa kwenye moja ya vifaa vya mazoezi, kwa sababu mazoezi yote ambayo yatakuhitaji wewe kulala chini au kukaa, ukiwa na exercise mat utaweza kuyafanya comfortable kabisa. Utaepukana na misuguano kati ya mwili wako na sakafu ngumu, utaepukana na michubuko ya ngozi, pia utajiepusha na sugu na kutembelewa na wadudu wa kwenye ardhi. Hivyo ukiwa na exercise mat utakuwa more comfortable. Na mazoezi karibia 80% ya mazoezi ya tumbo yanahitaji mtu kulala chini na kukaa. Na sisi leo tunaenda kuonyesha mazoezi hayo yatakayo kuhitaji wewe kutumia mati pamoja na Olympic plate ya kilogramu 2.5. Okay. Na standing match. Tukumbushane kwamba tumbo lina pati 4. Na ili uweze kutengeneza kwa tumbo lako vizuri, unatakiwa uzingatie mazoezi ya no target pati zote nje ambazo ni tumbo la juu, tumbo la chini, oblique pamoja na inner core. Kwa hiyo sisi hapa tunaenda kuanza na
tumbo la juu. Okay. Nipe maelekezo trainer. Okay. Hili zoezi tunaenda kulifanya ni zoezi ambalo lina target tumbo la juu, lakini at the same time utajikuta unafanya pia na mazoezi ya mwili wa chini na utasweat sana. Trust me, utasweat sana. Ni utajikuta unafanya na some heat. Ni kama ka full body. Yeah. Lakini kwa sababu leo tunasema ni mazoezi ya tumbo, target yetu ni tumbo. So utachukua hii plate yako, utainyanyua juu. And then tutakuwa tunaleta mguu wako, utanyanyua utengeneze something like angle 90. Halafu utakuwa hakikisha ukiwa unapandisha mkono unanyooka kabisa. Ukifanya hivyo utajisikia kabisa kwamba mwili mzima unakuwa involved na tumbo lako utalisikia kabisa hapa juu. Misuli kuna namna inaitika. Mimi napenda kusema misuli inaitika. So tuende tukafanye reps chache and then tuone inakuaje. Lakini kumbuka kwamba reps tunazoshauri fanya 10 mara 3. Okay, twende. 1, 2, 3, tuende mguu wa kulia twende. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, one more, 10. Perfect. Ukifanya hivi utajikuta watu lazima watakuuliza tu kwamba imetokeaje, kimetokea nini, kwa sababu ni mazoezi fulani hivi ambayo yana nguvu sana. Okay? Okay, tunaendelea kukukumbusha kwamba tap the screen, share live hii na wapendwa wako ili wote muweze kupata elimu nzuri kuhusu namna sahihi ya kutumia vifaa hivi vya mazoezi katika session hii ya live ya siku ya leo, ambayo tunazingatia zaidi mazoezi ya kuondoa na kutokomeza kabisa kitambi, janga kubwa la taifa. Yeah. Tuna suitcase conscious. Wewe ndo trainer. Okay. Sasa hii tunalala. Alafu tunarudi. So utashika plate yako, tutalala. Halafu yes. So utachukua plate yako, nitakupa. Tunaanza kuitolea hii engo hapa. Alafu wakati unaileta mbele, hakikisha pia na miguu yako inanyanyuka. Lakini sehemu kubwa ya upande wa juu itakayonyanyuka ni hii hapa. Usinyanyue sana kiuno kwa sababu tunalenga hichi kipande hapa cha tumbo, hichi hapa. Kwa ukinyanyuka na kiuno utajikuta unalenga tumbo la chini, lakini ukinyanyuka na huu mwili wa juu utajikuta unalenga tumbo la juu. Na kwa sababu sisi lengo letu ni tumbo la juu, tutaenda kunyanyuka sana huku juu na tutatumia kiuno. Okay, tunaita reps. 1, 2, 3. Na kama unavyoona anafanya, haendi kama anakimbizana. Unaenda kwa motion ambayo unaisikilizia misuli ipokee kile ambacho unakitoa. Tumalizie chache. 3, 4, one more. 5. So wakati unafanya hili zoezi hakikisha positioning, kama nilivyosema, hakikisha positioning yako iko sawa, kwa sababu kama utakuwa unanyanyukia kiuno utajikuta unalenga tumbo la chini, lakini kama unanyanyukia mgongo utajikuta unalenga tumbo la juu. Na kama unaweza pia kutumia uzito mzito zaidi, kama unaweza kutumia hata kilo 7, kilo 10, it's you. Leo sisi kwa sababu tunaanza na wewe, tumeamua kutumia kilo 2.5. Okay. Na ni kilo nzuri kwa sababu especially kwa mtoto wa kike. Kilo ndogo ni nzuri zaidi kwa sababu hutakiwi kujaza, unatakiwa snatch. Yes. Tumeshamaliza upper bell, mazoezi ya kuondoa tumbo la juu. Nataka kukumbusha pia ile sit up tuliotumia, sit up lock, pia ni zoezi zuri ambalo limetusaidia kutarget tumbo la juu. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kufanya mazoezi ya kuondoa tumbo la chini kwa kutumia mat pamoja na hizo plate za kilo 2.5. Niitieni wadada, maana hichi ni kitumbo chetu ambacho kitumbo cha uzazi. Zoezi tunafanya ni
utalala. Nitakupa. Relax tu mwanafunzi wangu. Okay. Wewe lala chali. Ukishalala, ili uweze kutengeneza balance ya mwili wako, utainua mwili wa juu kidogo na miguu yako utainua kidogo. Sasa wakati wa kufanya zoezi utakuwa unachapa miguu yako. Yes. Ukiona mwili haupati balance, unaweza ukaweka mikono yako chini ili uweze kutengeneza balance ya mwili wako. Ila ukiona una balance, unaweza ukachapa miguu bila kushikilia chini. Pia unaweza ukaongezea, kwa vile mwili una balance, unaweza kuongezea ukashika Olympic plate. Kama haiwezekani unaweza ukafanya hivyo hivyo. Lakini kwa vile mwanafunzi wangu ameniangalia kwa jicho la huruma, leo ataenda kufanya bila Olympic plate na nitamruhusu ataweka mikono yake chini, lakini kesho hili jambo haliwezekani. Haya, tunaenda. Yes. Pandisha juu kadri uwezavyo. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hili zoezi litaenda kugusa vizuri mafuta ambayo yamerundikana kwenye tumbo la chini. Kama unavyojua tumbo la chini ni tumbo ambalo ni tatizo kubwa kwa watu wengi, especially wanawake. Na pia ni tumbo ambalo ni sumbufu sana kutoka. Kwa hiyo mazoezi ambayo yatatarget direct misuli hiyo ni mazoezi ambayo unatakiwa uyapendelee zaidi kuyafanya ili uweze kumaliza kabisa kitambi cha chini. Tunaingia zoezi lingine la kumaliza kitambi cha chini na trainer wetu anaenda kuwa Erica. Okay. Usisahau kwamba ukipurchase ndani ya muda huu wa live ndio unapata discount hii ya 12%. Hiyo ni kwa kifaa chochote kinachohusu mazoezi, na hapa Fitness Empire unapata kifaa chochote kabisa kinachohusu mazoezi. Unapokuja ndio tunavyokupokea. Kwa hiyo share live hii, purchase unachokitaka ili uweze kupata discount hii. Okay. Sawa. Sasa hii zoezi tunaenda kulifanya ni karibia lingefanana na hili, lakini hili tunaenda tukipokezana. Mkono wa kulia na mguu wa kushoto, mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Kwa hiyo utalala flat and then utakuwa unanyanyuka. Sasa kwa sababu tumesema tunalenga tumbo la chini, maana yake tutakuwa tunanyanyuka zaidi kwa kutumia kiuno ili misuli hapa iitike, kama tunavyoita sisi wenyewe misuli iitike. So ukiwa unanyanyuka utanyanyua mguu wa kulia na mkono wa kushoto, utagusa and then utaenda utagusa, alafu utaona matokeo yanatokea. Haya, embu kama uko mbali, nimeshasema wakati wa mazoezi, wakati wa live ni wakati wa kufanya mazoezi. So watch, learn, practice. Twende. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. One more. 5, 5. So ukiwa unafanya hili zoezi hakikisha unatumia kiuno, usitumie mgongo. Yaani ni kama formula. Kama unataka kutoa tumbo la chini, kama ni mazoezi ya kulala na kunyanyuka. Kama ni tumbo la chini, nyanyukia kiuno. Kama ni tumbo la juu, nyanyukia mgongo. Utajikuta una target misuli husika. Mimi naomba ni waadie zoezi moja la kutoa tumbo la chini. Mountain climb. Hebu wafundishe jinsi gani tunafanya mountain climb. Mountain climb hebu lala flat ili jina pia iweze kuelewa. Ukishalala utainuka kwa usawa wa mikono yako ikiwa karibu na shoulder. Inua na kiuno wa juu, wa nyuma. Yes. Mikono yako utaweka kwenye usawa wa kifua chako ili uweze kupata balance. Isogeze ndani kidogo. Tena. Tengeneza flat mwili wako hapa ili flat, utengeneze umbo la duara. Kwa flat, then panua miguu kidogo nyuma. Alafu utakuwa unavuta miguu yako kuja kifuani. Yes. Hii hapo unaweza ukaanza kufanya slow, then utachanganya miguu, utaenda fast. Tunaenda. Moja, 2, 3,
then faster. Na nikumbushe kama kuna mtu alikuwa anatufuatilia jana. Tulisema mazoezi yote ambayo yanakuhitaji kuface chini, usifanye hivi kwa ajili ya kusecure nini? Hutapitwa na gari la mshahara. Hautapitwa na gari la mshahara. So hakikisha una face chini, usitengeneze curve hapa kwenye shingo yako. Usifanye mazoezi ukiwa hivi. Fanya mazoezi ukiwa umeangalia chini. Okay? Twende kwenye inner core. Watu wale wa six pack waje hapa. Iwe wa kike, iwe wa kiume, waje hapa. Mazoezi mengi ya inner core ni mazoezi ambayo yanakuhitaji ku-maintain position. Yanakuhitaji ukae kwenye position moja. Na ni mazoezi yale ambayo dakika moja unahisi umekaa siku mbili. Yaani muda hauendagi kwenye mazoezi ya aina. Unajua dakika moja ni ndefu. Fanya plank. Fanya mazoezi, yani mazoezi hold planks. Yaani mazoezi mengi ya aina kwa ambayo yanahitaji ku hold position. Unaona muda hauendi, ila ni mazoezi ambayo yana matokeo ya haraka sana. Na pia nataka kuongeza kwamba ili uweze kutengeneza balance nzuri ya mwili wako, uweze kutengeneza mkao mzuri wa mwili wako, epukane na kibiongo. Inapaswa koo yako iwe strong, iwe stable na iwe imara. Uimara wa koo yako ndio utapelekea wewe kusimama straight, utapelekea wewe kutopata maumivu ya mgongo, utapelekea wewe pia kuchoma kwa haraka mafuta ya tumbo. Kwa hiyo koo ikiwa imara, pia metabolism inakuwa inafanya kazi kwa usahihi. Hivyo utafanikiwa kwa urahisi kumaliza mafuta na nyama uzembe zote zilizoko tumboni. Kwa hiyo zingatia kutengeneza inner core. Haya, zoezi la kwanza tutakalofanya ni hollow hold. Okay? Na nataka tukufanyie ka challenge. Nitachukua simu alafu tutafanya countdown. Tuone how many seconds. Lakini naomba hiyo challenge tufanye wote. Nitaifanya kwenye plank. Tutaifanya kwenye plank. Okay. Timer. Sawa. Sasa hollow hold ni position ya kwanza. Tunasema tunakuwa kama tunakalia kama mgongo fulani hivi. Halafu kwa mwili wako wa juu unakuwa juu na mwili wako wa chini unaunyanyua juu kidogo. Kwa pro kama trainer wetu ya Sinta, unaweza usishike chini. Lakini kama unaanza unaweza ukajipa balance kidogo, yani ka balance kidogo kwa kushika chini kwa sababu wewe unaanza. Ila kama unaweza mikono yako itakuwa iko out kabisa. Na kama ni advanced mwenyewe, tutakushauri utumie uzito. Yani ukiwa una hold sasa na hizi plate. So mimi nitaona she's ready for the challenge. Sasa tutaenda tuangalie umehold kwa muda gani. Pumzika, tuanze upya. You good? Uko tayari? Okay, 1 2 3 tunaenda. Kwa ambaye umejoin sasa hivi, kumbuka kwamba sasa hivi tuko kwenye kufanya mazoezi ya inner core. Lengo kubwa la siku ya leo ni kutoa kitambi, ni kutokomeza kitambi. Ndani ya nusu saa ya maangamizi, lengo letu ni kutokomeza kitambi. Sekunde 25, 26. So na package tulizonazo siku ya leo unazipata kwa shilingi 1,165,000. Utapata sit up block, utapata Revoflex mat pamoja na Olympic plates za kilo 2.5. Wow. So mimi siwezi. So this to me amejitahidi sana. Tumeenda sekunde 38. This is huge. Na tunaona ukiwa unafanya haya mazoezi utajikuta tu una sweat. So utajikuta unachoma na calories za mwili mzima. Tunaenda kufanya zoezi lingine pia ambalo litahusisha misuli ya inner core, misuli yako ya ndani ya tumbo. Na hili zoezi linaenda kuwa ni utatumia uzito, lakini uzito huu hautaulift wala hautaubeba. Uzito huu utakuwa chini. Wewe utakaa position ya plank, then utakuwa una squeeze kwenda left, kwenda right. Ukisqueeze kwenda left utatumia mkono wako wa kulia, ukisqueeze kwenda right utatumia mkono wako wa kushoto.
Kwa hiyo weka position ya plank. Then hii plate itakaa hapa. Kwa utakuwa unaivita upande huu, unaivita upande huu. Okay. Tunaenda? Yeah. Tunafanya pamoja huko lakini. Na planki unatakiwa kuhakikisha mwili wako uko flat. Kuanzia kwenye mabega mpaka chini ni pako flat. Hautengenezi round wala haubonyei. Yes. Kwa hiyo ukitengeneza hii flat, ili umbo la flat, utalinda mgongo wako dhidi ya maumivu ambayo yanasababishwa na kujiposition vibaya. Vile vile unapaswa kuinamisha kichwa chako chini. Kichwa chako kielekea chini, utalinda misuli yako pamoja na mishipa yako ya shingo. Kwa hiyo utaepukana na maumivu ya shingo. Vile vile ili kutengeneza balance ya mwili mzima, unatakiwa kutanua miguu yako kidogo ili mwili wako uweze kujibalance na kuwa stable kuhimili dakika moja ya plank. Naona kama nimekaa 5 tayari. Ushafanya. Haya, twende. Ila ukiona kusqueeze plate au kusqueeze uzito inakuwa ni ngumu, unaweza ukakaa tu, utajiposition kwenye position moja, then utahesabu hizo dakika kama ni 1, 2, na hiyo tena kusaidia wewe kutarget kabisa misuli yako ya ndani ya tumbo na usifanikiwe kutengeneza vizuri tumbo lako kuwa strong na stable. Tunaenda kuanza. Mbona unahamisha kizembe hivi? Hamishia huko. Oh. Okay. Unaweza kufanya pamoja na sisi, ila endelea kukumbuka kwamba share like na wapendwa wako, subscribe the screen, pachia vifaa vyetu au kifaa chochote kinachohusu mazoezi na kufahamu wewe kulitamani kipindi hiki, utakipata kwa discount ya 12%. Na discount hii ni katika muda huu wa live. Live ikiisha price itaendelea kuwa ile ile dukani. Subscribe the screen inatosha. I'm improving. Okay, tumemaliza mazoezi ya inner core, tunaenda kufanya mazoezi ya oblique. Oblique. Wow. Oblique tutaenda kufanya mazoezi kama mawili ili tukamilishe hii nusu saa yetu ya maangamizi. Na zoezi la kwanza, oblique tunaenda kufanya mazoezi pia ambayo yanalenga hii misuli ya huku pembeni. So zoezi hili ambalo tutalifanya ni very simple. Yaani kama umeshindwa basi kufanya mazoezi yote, yani wewe umejikamua, umeona umeshindwa, fanya hata ya oblique kwa sababu haya ni mepesi. Ambayo haya unaomba ujipimie wewe mwenyewe kwa uzito wako. Kama unaweza kufanya na uzito mkubwa, I recommend. Ili zoezi unaweza kulifanya kwa kutumia dumbbell, lakini pia unaweza kulifanya kwa kutumia plate. Ambapo sisi kwa leo tunazo plate, tutazitumia plate. Sisi ukafuatilia. Hizi tunafanya wote. So utatumia plate zako. Utajiposition, miguu yako usibananishe, utaitanua kidogo na sio sana. And then utafanya side crunches. So bend kwa upande. Sasa bend yako usibend hivi wala bend yako usibend hivi. Bend yani kwa kufuata position ya mikono yako. So you'll go like this and then you'll go like this. Kwa wakati una bend hakikisha kwamba positioning yako na maintain usawa wa miguu yako. Umeelewa? Tunaenda. 1, tunaenda kulia 1, 2, 3, twende. Twende. Up, twende. Up, twende. Hili zoezi ni kushauri, yani kama unaweza kutumia uzito mkubwa, ukitumia uzito mkubwa kuna namna utasikia kabisa misuli inaitika. Fanya reps nyingi, fanya reps za kutosha. Moja ya mwisho, twende both sides. Moja ya mwisho. Perfect. Na kati ya mimi mazoezi ya tumbo ambayo nimewahi kufanya nikawa nasikia nauma
Yaani nikasikia kabisa kwamba hapa nimegusa. Ni haya. Yaani kabisa kuna namna unasikia misuli ya huku inavuta. Na zoezi lingine ambalo nataka tulifanye kwa ajili ya oblique, hili watu wa kijijini watanielewa vizuri. Hili tunaenda kupasua kuni. Linaitwa wood chopper. Ambapo hili lina position nyingi. Unaweza kulifanya ukiwa umesimama, unaweza kulifanya ukiwa umekaa, au unaweza kulifanya ukiwa umepiga magoti. Na sisi leo tunaenda kufanya nini? Tukiwa tumepiga magoti. So, positioning yako itakuwa ni kama yes. Na wakati unarudi ucha goti nyuma tulisema ili uhold, hakikisha unatumia hichi cha hapa nyuma, usifanye hivi. And then utashika uzito wako. Utashika uzito wako. Tunajua jinsi tunavyopasua kuni. Unatoa upande huu, utashusha. So sisi tutachukua uzito wako, tutautoa hapa, tutauleta hapa. Sehemu inayo move ni hii hapa juu. Huku chini pasinvolve sana hizi movement ili hii misuli hapa iweze kuwa twisted. So tuende tukajaribu. Kwa tutatoa huku, tutaleta hapa. 1 2 twende. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down. One more. Down. Perfect. Tubadilishe upande. So hapa tutatoa huku, tutaleta huku. Perfect. Haya, twende 1 2 up, down, up, down, up, down. Usijionee huruma, hakisha unajirotetisha vizuri. Down. One more. Down. Perfect. Fanya reps za kutosha kwa proportion nzuri, utajikuta umepata matokeo. Yes, na hiyo ni nataka kuwakumbusha katika level flex pia tulifanya zoezi ambalo linasaidia kutengeneza oblique, kuondoa mafuta yote ya tumbo. Na hiyo ni kwa kufanya twist. Yeah. Kupitia level flex. Level flex ni kifaa hichi hapa kinapatikana kwa shilingi 40,000. Kama umekipenda unaweza ukapurchase katika live hii na utakipata kwa discount ya 12%. Na ninakumbusha kwamba ni kifaa ambacho kina mazoezi zaidi ya 40 ya mwili mzima. Tunaenda kumalizia na zoezi moja la tumbo la chini. Okay. Yes, kwa sababu tumbo la chini tunajua ni tumbo ambalo lina mgogoro na watu wengi. Yeah. Linawasumbua watu wengi, vitu havikai. Sasa tunaenda kuongeza zoezi moja la tumbo la chini ili tuweze kukamilisha live yetu ya siku ya leo. Zoezi hilo utaenda kulifanya kwa namna hii. Embuka. Lala. Nikikwambia ukae. Nitakaa. Then utainua mwili wako wa chini. Utaacha kuanzia hapa kwenye kwenye flat kushuka kupanda juu, utapaacha chini. No, rudisha miguu chini. Utaacha huku chini, huku utapainua juu. Aha. Hiyo tunakaa position ya bridge. Utakaa hivyo, then utakuwa unavuta magoti yako kuja kifuani. Yes, hivyo. Yes. Kwa beginner anaweza kuweka mikono chini ili kutengeneza balance, ila kama uko pro na unaona unahimili kushika uzito au kutengeneza balance kwa kuweka mikono juu, unaweza kuweka mikono juu au kushikilia uzito ili uweze kuongeza changamoto wakati wa zoezi. Na hiyo itakusaidia kumaliza kabisa kitambi cha chini, mafuta ya tumbo la chini. Yes. Ngapi hizo? Tufanye one more. Yes. Tunaanza kufanya, tutafanya kwa pamoja. No. Haya, tunaenda tufanye wote ili tuweze kupata matokeo mazuri kwa pamoja. Utapanua miguu yako, utajiinua juu kidogo, then yes. Taratibu, hauna haraka ndugu yangu.
Tumesema nzuri ya kufanya katika mazoezi ni reps 10 seti 3. Hiyo utakuwa umefanya reps 30 na hiyo itakusaidia wewe kutengeneza vizuri kiungo chochote cha mwili wako ambacho unakitarget wakati wa mazoezi. Yeah. So wakati tunaelekea kufunga live, kuna swali lolote? Hakuna swali lolote. Okay, basi tumefikia mwisho, mpaka wakati mwingine tukutane kesho kwa ajili ya pati nyingine ya mazoezi, na tutakuwa na vifaa vipya kila siku. Kumbuka kwamba ndani ya live unaweza kupurchase kifaa chochote kile kwa discount ya 12%. Kama hauna vifaa, make sure unanunua vifaa vyako ili wakati wa live usio wakati wako kushangaa. Yes, niwadokeze kwamba kesho ni mgongo, ni mwili wa juu. Kwa hiyo kama una kifaa chochote kinachohusu mwili wa juu au unataka kufanya mazoezi ya mwili wa juu, purchase muda huu kifaa ambacho kitakusaidia kufanya mazoezi ya upper body ili uweze kufanya na sisi katika session ya kesho ya upper body. Okay. Yes. So until tomorrow, nadhani kwa sasa tumemaliza. Bye. Bye.